Hapa panaitwa Mara. So Mara ukitazama vizuri, KBC kwa pale. So unaona kuna majirani wazuri. Yeah. Ukitazama vizuri pale kuna jirani, pale kuna mwingine. Majirani ni hawa, tumezingira na majirani. Na hii shamba iko mzuri sana. Unaona hawa ni watu tumeuzia na tayari wamejenga. So ni mahali ambapo kuna watu, mahali ambapo kuna majirani wazuri na security pia iko sawa. Hapa unaweza jenga hata ile gorofa unataka. Na nakwambia kwamba hii ploti ni ya 40 by 80. Na hii ploti tunakupatia kama Zero Hero Properties Limited. Sasa umiliki ni yako. Kabisa, kabisa, kabisa. Hii ploti ni yako. Ili uweze kujenga, ili uweze. I was so happy for you. Yes, yes, yes. Na nakwambia kwamba kama vile nimesema. Oh my, we have people who are ready to support you. Tuko na watu ambao wako tayari kukusupport. Nimekwambia kwamba nikikuja hapa nilikuwa na managing director kwa Top Choice Tours and Travel. Amesema ya kwamba ametoa roli mbili za changarawe. Amen. So tuko tayari kukujengea. Kusaba. Kuna mtu mwingine ameniambia managing director Wazoe Global Logistics. Pia naye ametoa simiti mifuko 50. So ndugu yangu, Mungu amekuonekania. Huu ni wakati wako, ni wakati wako wa Moshi. Na wale watu ambao wanatutazama, kujeni, leteni vitu tuweze kujengea our brother Omosh. Tutamjengea hapa na tumekwambia kwamba kukitazama vizuri hapa kuna beacons. Yes. So shamba yako imeanza hapo. Yes. Itasonga kule kwa majirani, wale ni majirani wazuri. Mko salama? Eh, hawa ni wa kutoka Meru, si ndio? Mugeni. Kabisa mugeni. If there's a present of ever been given in my whole life. This is the best present but to a Zero Hero. Yes. These are people who are concerned about me, concerned about my faith. Oh, Jesus Christ. It is well, my brother. Mungu anakupenda. Na kama vile tumesema, this is a very nice place. Kujeni, tuweze kumsupport. Na tutawaita. Tu wakati tunaanza kujenga misingi. Tutawaita wakati ambapo tunawekelea mawe. Tutawaita ule wakati ambapo tunafanya kitu inaitwa handing over the house to Omosh. Tafadhali, tuweza kusupport our brother. Na Zero Hero Properties Limited tuko hapa ili tuweza kusonga pamoja na our brother. This is the copy of the title deed under the name of Zero Hero Properties Limited. Tukisha maliza, tutatransfer hii title ikuja kwa jina ya Omosh. So you there, you are listening to us. Kujeni, tuweza kushikiria ndugu yetu. My brother, karibu sana. Na Zero Hero Properties Limited, nyakua plot yako, hii sasa ni yako. Ukitaka hata kuweka fence saa hii, unaweza weka fence. Ukitaka kupanda miti ni sawa. Ukitaka, hata kama kuna watu ambao wanaleta mchangarawe, leteni changarawe sasa. Mafundi, wewe engineer unatuangalia, unatutazama. Kuja uweze kutusaidia katika kujenga hii nyumba. Wewe fundi ambaye uko hapa, kuja tuwekelewe mawe. Within 1 month, 2 months, hii nyumba itakuwa imekamili. Kama ni aje? Kebuja. Wazi. Ni kweli badhi. Hivyo tu. Kabisa. Mush. Mungu yuko. I tell you, God is a God in heaven. I'm so grateful. Oh, thank you, Jesus. Thank you. It is well, it is well, it is well. It is well, my brother. It is well, it is well, it is well. I'm so grateful. It is well, it is well, it is well. Na Mungu hajamalizana na wewe. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo.